Inakuwaje? Kama kawa mwanangu, sina kumlaumu. Nakubali, nakubali. Umesoma shingapi? Buku tatu. Da, buku tatu mshikaji wangu. Ya, sala mwanangu, ongeza hata buku mbili tutenzetu. Kumekucha. Ive blo? Uwe kuenda kule kwa buku tatu, naona ni halali? Asa mimi nilipanga nauli ndugu yangu. Eti babangu. Mimi ni Sumatra. Bila wengine sijui apoje yani, yani. Sioelewa kabisa. Vipi? Cancel mwanangu. Cancel. Unaniangalia kama unanikumbuka au sio? Kwamba ushawahi kuniona sehemu ila ukumbuki tu wapi? Cancel moyo wangu umekukataa. Sikiliza. Mwanangu usibishane, usibishane mwanangu. Mimi mwenyewe nabishana kinoma. Farmasial. Bas Rikwesti guta mshikaji wangu. Wenye nyaushanga nini? Bili wengine sijui vipi.